Kadi mbele tembea. Emmanuel Anodiokwi mlinzi alikoteza balance kamlamba chenga akamimina mpira ukasere reka kama kitonga pale, kama unakwenda mlima kitonga hiyo ndani ya kimia. Mfalme wa Nyika, watu alikaba, mwenyekiti, mjumbe, wanakijiji wote wamelamba chenga na Okwi 1-0 Simba Sports Club. Okwi ndio goli la 11 la TPL. Wow.